Every day we come to these field days, we always leave with something new. Like today, I was able to see some other product other than lime that can be used to stabilize the soil. And it is coming from recycled waste that is collected in town here. And it is being done here at ATC. I didn't know that because we have been struggling with acidic soils in Busia that are really causing very low production. So I want to end by saying Busia County has got many opportunities that can be exploited by investors who want to venture into manufacturing and agro-processing. And you are aware, our KIPES, I think one of our MCAs here has mentioned, we could be facing some challenges here and there, but we are determined that it is going to be completed. We are determined because the funds are there. If we didn't have funds, we'll be worried. But those technical issues, I'm sure, are going to be overcome. Those who thought that I have disappeared, I think it is human for any human being to be unwell. Yeah. But now I'm back. Those things that had slowed down, you are going to see. Our EPZ is also ongoing. And we'll be going there also to see. And as I said, we already have prospective investors. Other than, again, the problem that we are facing in the country, we were supposed to have advertised for expression of interest in our EPZ. I'm sure that has been delayed, although we had already agreed on it. So hapo ndio mimi naweza kusema kwa upande wetu wa ukulima. Nataka tu pia... Nataka tu pia kumalizia kwa kusema itawezekana. Tukishikana pamoja. Sio rahisi, lakini tukishikana pamoja itawezekana. Tuwe na chakula na tuzalishe chakula ambayo pia tunaweza kuuza na ingine pia kufanya ile processing. Hapa ATC tumejifunza mengi. Wale walikuwa hapa last time tukiwa na field day, I'm sure today kama umetembea umeona tofauti kidogo. So mimi nataka kushukuru board na the new management. There is some improvement. It gives us quite a bit of hope that if we do more with what we want to do, this place is going to get life as it was expected. Ya mwisho, nataka tu kusema. Najiunga na Madam Commissioner hapa nimemsikia akizungumza. Na mimi nataka kujiunga na yeye kushukuru watu wa Busia. Yetu inapitia katika hali ngumu na changamoto. Na hiyo ni kawaida. Vile unaichukulia, ndio itakupatia matokeo tofauti. Challenges are normal. It's how you handle them, how you behave, that gives you different outcomes. Ukienda kule West Africa, inchi ya Burkina Faso, inchi ya Niger, inchi ya Mali, inchi ya Gabon, walipitia changamoto zile sisi tunapitia sasa. Inchi mambo kulikuwa na uchumi haifanyi vizuri. Watu hawana kazi. Vijana hawana maisha. Na wakaeza pia kujieleza. Lakini ukienda kule zile inchi, baada ya vijana kujieleza, hawakupata ile wanataka. Kwa sababu badala yao kupata ile wanataka, majeshi ndiyo ilichukua zile inchi. Ukienda kule Misri, Egypt, pia wale vijana ambao walijitokeza kusema mambo ni mbaya na tunataka mabadiliko, pia kwa bahati mbaya tena, kwa kutokuwa na mipango mizuri, majeshi ndio walichukua. Na wakaweza kuvaa nguo za raia, wakasema basi, sasa mabadiliko iko. Ndugu zetu hapa Sudan, vijana pia walijitokeza. Sio mbali, ni karibu miaka 2-3 imepita. Na wakasema mambo haiendi vizuri. Lakini kwa sababu mipango haikuwa mzuri, mwishowe majeshi ndio ilichukua. Na ukienda kule Sudan hapa sasa, kuna wanaume wawili ambao wamevimba kama ndovu, ndio wanachapana na watu wanakufa. Na wale walisema mambo si mzuri, wengi wako jela na wengine wamekufa.
Na ndio sisi mimi nataka kusema kutoa shukrani kwenyu kama wakazi wa Busia. Ni kweli tuko na haki ya kujieleza. Lakini tujieleze kwa njia ambayo itafanya nchi yetu kuwa bora. Na ndio mimi nataka kusema kama mmoja wenu. Vijana wetu wa Gen Z wana malalamishi ambayo inafaa isikizwe. Tunaelewana hiyo? Lakini pia tunasema tusiharibu inchi ili watu wengine nao wakuja ambao hawana nia kusaidia majenzi wateka advantage. Na ndio mimi nilikuwa wa kwanza kumuunga kiongozi wangu mkono Raila Amolo Odinga. Kumuambia sisi tuko na maneno mawili. Mimi baba nimeona sasa umeamua kuwa top diplomat in Africa. And you cannot be a top diplomat in Africa when your country is burning. You must stabilize your country. And to stabilize your country, you can't stabilize your country when you are not talking to each other. Na ndio vile mzee alisema, sisi wote ni wa Kenya, lazima tuweze kuzungumuza. Mimi na muunga mae kiongozi Raila Amolo Odinga mkono, mia kwa mia, kwa kusema lazima wa Kenya wazungumuze. Tumeelewana hiyo? Sisi tunamuunga mkono. Hiyo mambo. Kwa sababu hatutaki watu wamchafulie. He's a top diplomat now. Kwa Afrika mzima. So uwezi kusema wewe ndio utaenda kuleta amani katika Afrika. Na watu wanataka wewe uzunguke zunguke huku useme ati ya watu wasielewani. So I want to thank him. Kenya ni yetu wote. Kuna nafasi sasa jinsi wametusaidia. Wale walikuwa nasifikiria ati ndio wako na shares za Kenya. Ati ndio shareholders. Now we are all shareholders. Sisi wote. Sisi wote ni shareholders. Na mimi nikitoka hapa naenda Nairobi kuhakikisha kwamba hiyo maneno inafanyika. Tumeelewana hiyo? Sisi tumetetea inchi hii na watu wamekufa na watu wamefungwa. Tulikuwa kati ilikuwa detention without trial. Hata ulikuwa uwezi kuzungumuza. We have come a long way. Hata vyama vingi vilikuwa vikubaliwi. So wawezi anza kututisha sasa ni kama sisi pia hatujakuwa katika ile street. We have been there. We are button hardened. Usituone kwamba sasa tunafanya kazi ingine, ufikirie tumesahau pahali tulitoka. We have been in the trenches and we know what it means to be in the trenches. Watu wengine ndio wanakula tear gas hii ambayo imewekwa marashi. Kulikuwanga tear gas kali kabisa. Ukikunywa unakohoa paka unakufa. Mabafu yako yote inapasuka. Because there was nobody, there were no human rights kuangalia hiyo maneno. Wewe ukishikwa detention hakuna mambo ya koti. Wewe unapelekwa Nyayo House kule unaozea huko. Ndugu yetu hapa Adongosi alikufa kule wakitetea hiyo maneno. So don't try to threaten us. Sisi tuko hapa kwa sababu tumepigiwa kura because Kenya is a democracy. After another 2 to 3 years tutakuwa tena na kura. Wewe pia kuja simama kura wakupigie. Tunaelewana hiyo? But don't tell us to hand over our country to unknown entities. We can't hand over Kenya to unknown entities. We can also go back to the streets if need be. So watu wasitushitue kabisa. Sisi tunamuunga. We know that our leader is wise. He has been through these things. Sisi 2007 tulinyanganywa kama tumeshinda. Kibaki akaapishwa usiku. Pati baba akasimama akasema inchi ni kubwa kuliko. What other sacrifice do you now want to tell us here? Tumeelewana hii maneno? Kenyans must talk to each other. We can't destroy this country. Tumeshikana? It doesn't matter who the occupier of the office hata kama hatumtaki. Yes, yo mwene inchi. He's just there because he was voted for. Now same Kenyans can still vote for somebody else. But Kenyans must be given opportunity to stabilize the country, to take the country forward. So tuendelee kuzungumuza. Na ile maneno vijana wamezungumuza ni ya ukweli, ni shida tuko nazo. Tumeelewana hiyo? Hiyo ni ukweli. Those problems must be sorted out. But that does not mean we should destroy our country. We can't destroy our country. Na kuna mtu yuko na haki hii Kenya kuliko mwingine. Tunashikana hiyo? So hiyo tuelewane. So watu wa Busia mimi nawapea kongoni.
Because anybody, saile nyi mulikuwa mnakufa hapa, wengine walikuwa nakufa. Sasa shida ni nini? You have seen what it means to die. So mtu asikupigie mastori mingi hapa. Tumeelewana hiyo? So wangapi wanasema tumuunge Raila Molo Odinga mkono afanye mazungumuzo? Mmekubali? Mnakubali hiyo? Bas, wacha mimi niende Nairobi ni reinforce mambo ya dialogue. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana mgeni wetu wa heshima, gavana. Kabla hujaketi gavana, kuna wakulima.